Mfundo. Hivi unavyo? Eh? Umanya Kongo chiralwe? Tokea ushindigwe mu uchaguzi, vinosene naona atenda mchiralo. Hai diza utona digakwe. Na kuzedisa swidio digakwe hii. Ah, uno nungu mkuda manyano nungu uchiralo. Lakini udia untendi, muntendi lenyue mu uchaguzi wenu. Sio uchiralo. Yani miesi, haikulega na miesi timia. Eh, shababi, kwanza sisoma. Hamunsagule mie mwansagule udia dada. Kwanza mtu mwenye atakuja ndio dahile mesenya kuona. Kwanza simanyi zeka maana elimu dia. Mna mie simtoi ile kula. Kula katoigwa na watu unao mtoi ile. Mie kula ngumi sikuinka wewe mfundo. Mie boyoni kileta makata siku miose utoi ile wewe. Yule na gamba isira kwako nini? Heye. Ino miwa ino mawewe yano. Anatungwa tu. Mie namgwela. Basi nambakire mie wallahi nakugwa kuvuzimu mie nakufa kuzimu. Mfundo damanya buli tuhu mnadino sio diedi. Londa tuhu. So. So. Jite kulu. Thank you.